niseme nini Bwana, nitamke maneno gani kinywani, nikushukuru jinsi gani, nisimulie nini vita niliyopita kuja hapa, nikutukumeni niseme tu Mungu asante, narudia Tunaposherehekea miaka 25 ya huduma yako ya kitume, tunakushukuru kwamba katika muda mrefu wa uongozi wako umekuwa na upendo kwa watu na Mungu na jamii kwa ujumla. Hivyo ni furaha yetu kukupongeza kwa juhudi, mapenzi na imani yako kuu mbele ya Mungu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, waamini wote na wageni waalikwa, Baba Askofu Kilaini ni kielelezo cha ujasiri, imani thabiti na huduma kujitolea kwa kanisa na jamii ya Watanzania. Katika safari yake ameonyesha nguvu ya uvumilivu, akiwa na michango mikubwa katika maisha ya kanisa. Pamoja na changamoto nyingi alizokutana nazo ambazo zilielezwa na Baba Askofu Rweyongeza, hakukata tamaa, bali aliendelea kuwa mwanga kwa walio wengi. Mheshimiwa Baba Askofu, najua leo tumekutana hapa kwa lengo la kusherehekea jubilei ya miaka 25 ya Baba Askofu mstaafu, lakini naomba mniruhusu kutumia fursa hii kuzungumzia mambo muhimu yanayogusa nchi na sisi tunachukua kama ajenda maalum. Moja, swala kuimarisha maadili katika nchi. Sote tumekuwa tukishuhudia ongezeko la vitendo vya ukosefu wa maadili katika jamii yetu. Vitendo hivi vinatokana na malezi hafifu, lakini pia watu kuiga mila na desturi kutoka mataifa mengine ambazo haziendani na tamaduni zetu, mila zetu, desturi zetu, na kufanya maadili yetu ya Tanzania kuwa yanakiukwa. Hali hii imeathiri mwenendo wa jamii, hususan kwa vijana wetu, na tunashuhudia mabadiliko katika misingi ya familia, jamii na taifa kwa ujumla. Nitumie nafasi pia kuliomba Kanisa Katoliki kuendelea kuwa nguzo ya maadili bora kwa kutoa mwongozo wa kiroho na kijamii, kazi ambayo mmekuwa mnaifanya kila siku, na mimi ninachosema ni kuendelea tu kuimarisha katika kusimamia nguzo hizi za maadili bora. Kanisa lina nafasi ya kipekee kabisa katika kuhakikisha kwamba tunarudisha maadili haya kwa kweli ya Kitanzania yanayotufundisha kuheshimu utu, haki na amani. Tunahitaji kufundisha jamii yetu kutambua na kuenzi tabia na mila zetu, pamoja na kujiepusha na vishawishi vya kuiga tabia za kigeni ambazo hazina manufaa kwa ustawi wa jamii yetu. Kama serikali tunatambua mchango mkubwa wa Kanisa Katoliki katika hili, na tutashirikiana nanyi katika kuleta mabadiliko chanya katika kizazi cha sasa na kijacho.